Mungu anatuita ya kwamba tuamuke, tuinuke, tusimame, tukaondoke, tukatoke mahali tunakokaa. Na sababu ya kutuomba tutoke huko mahali hapo tunapokaa ni kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya matendo yetu, kwa sababu ya uozo wa ulimwengu wa dunia. Na mahali hapo Mungu ameapa pataharibiwa, na haribiko hilo litakuwa kubwa zaidi. Kawaida tabia ya Mungu ni kuwaonya watu wake kabla hajatenda jambo lolote. Na hakika ndivyo Biblia inasema. Mika huyo anasema ya kwamba Mungu hawezi kutenda jambo lolote pasipo kuwaonyesha watumishi wake manabii. Mungu hawezi kuharibu ulimwengu kabla hajauonya vikamilifu. Mungu hata wakati uliopita, enzi za zamani, kabla hajaribu ulimwengu aidha kwa moto au gharika, alikuwa anatumia watumishi wake manabii au watu fulani fulani, wanaenda na kuonya kizazi au taifa fulani. Ninamsoma huyu Yesu, ninamsoma huyu Mungu, ya kwamba wakati ulimwengu ulidhoofika kwa sababu ya dhambi, ulimwengu wa kwanza, wakati wazee wetu wa zamani, babu zetu ambao walilala zamani, alipoghadhabika kwa sababu ya dhambi za ulimwengu, aliamua kuharibu ulimwengu kupitia kwa gharika. Lakini kabla ya kuharibu ulimwengu, alichagua mtu wa kuonya watu wake. Ni nani wapendwa? No. Akamtuma No. Na No akawa kipaza sauti, akawa yeye ndiye mpitishaji wa neno la Bwana kwa kizazi cha ulimwengu. No akahubiri miaka si haba, yapata miaka 120, akiwaonya watu ya kwamba ulimwengu unaenda kuharibiwa. Na wote waliotii sauti ya Bwana wakawama ulimwengu huo. Si watu wengi walikubali habari zile, wengine wakachawa na matusi, wengine wakachawa katika vinywa vyao na keberi na sitihizai na misaa, wakimsema ya kwamba mzee huyu kwa kuwa amezeeka, ameshikwa na kichaa, huyu mzee ameharibika kichwa, umu wako huyo ruarire. Onye mbona wale kakaba mjoga tiko junane kilini kike msista sawa. Lakini Mungu akaendelea kuonya taifa lile. Now I'm talking specifically of the Antediluvians. The Antediluvians ni watu walioishi kabla ya gharika. Na baada ya miaka 120, aliposema kwa uhakika katika neno lake, mvua ikanyesha, gharika ikaja, mvua ambayo haijawahi onekana, ikaharibu ulimwengu, ikawaua binadamu. Lakini Mungu kwa neema na upendo wake alikuwa tayari amewaonya watu na kutengeneza chombo ambacho wangesalimika ndani yake, ambao wangekubali, wangeitikia sauti na kuingia ndani. Ikawa ni bahati tu ya kwamba watu 7, Nuhu na mkewe na watoto wake wa kiume na wake zao, ndio peke yao waliokiri, walioitikia wito ule wa mtumishi wake wa Mungu, mtumishi Noa. Wakaingia ndani ya safina ile iliyojengwa kwa ustadi mkubwa, na wao ndio watu waliosalia, wanaitwa masalia. Mungu haribu ulimwengu wote hata wakati ameghadhabika. Anasema ya kwamba siku zote watasalia wanaoitwa masalia wake. Haleluya! Masalia siku zote wanasalia. Hata wakati huu wa changamoto kubwa, homa ya dunia,
ambayo imetujia ugonjwa mbaya wa COVID-19 au corona. Watu wamekufa wengi katika mataifa mengi. Mataifa huku kwetu watu wamekufa tumeona, lakini zaidi sana uzunguni, Ulaya, nchi kama Marekani na Europa, nchi zile ziliathirika zaidi kwa ugonjwa huu mbaya wa corona. Watu zaidi ya 600,000 walipata kupoteza maisha yao katika nchi ya Marekani peke yake. Lakini Mungu ametuonya ya kwamba ishara ni dhahiri, ulimwengu utaharibika, na mojawapo ya mambo anasema siku za mwisho atangamiza kizazi ni magonjwa mbalimbali yasiyo na tiba, magonjwa ambayo hayawezi kuvumbulika na hata na madaktari na watu walio wasomi wa hali ya juu. Lakini tunaomba na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na fadhili zake tumeweza kupona, hata kama ugonjwa unaendelea. At least enzi ya jakre koigoka, wewe pamoja nami tumekuwa sehemu ya masalia wa Bwana. Haleluya. Mungu alipoghadhibika akataka kuharibu ulimwengu wakati wa Sodoma na Gomora, alituma malaika wakaenda kwa mtumishi wake Abrahamu na Loti, wakawaonya. Walipowakaribisha na kuwafanyia vyema kama wageni, wakawaambia, kabla hatujaondoka ninaomba kukuambia jambo litakalotendeka. Sisi sio watu tu, sisi tumetumwa, na sasa hivi baada ya kuondoka kwetu Sodoma na Gomora itawaka moto na kiberiti. Abrahamu akawasihi wamweleze zaidi kuhusu tukio hili. Wakamwambia, mzee, sikiliza, kama una mtu ndani ya mji ule mwambie sasa hivi, tukiingia pale moto utawaka na kiberiti. Abrahamu akashikwa na hamaki kwa sababu mpa wake alikuwa ndani yake, kijana Loti. Walikuwa tayari wameshatengana, mzee ameelekea milimani na Loti ameshachagua sehemu na eneo lake ikiwa mjini. Baada ya watumishi wao kuanza kugombana na kupigana malishoni, mzee kwa busara yake akamwambia Loti, hebu chagua, ukienda mashariki nitaenda magharibi, ukienda magharibi nitaelekea mashariki. Loti akachagua mji alioona umejengwa vizuri, akachagua majumba mazuri, akachagua penye stima, akachagua sehemu nzuri. Hakujua ya kwamba amechagua mahali ambapo kizazi chake kitaharibika ndani yake. Siku zote macho yetu huchagua vitu ambavyo tunadhani ni vizuri, tunajivunia vitu hivyo, lakini baadaye vinabadilika na kuwa ndivyo vinatuharibu na kuharibu vizazi vyetu. Tazama vijana wale wasichana wa Loti, mji ule kwa sababu ya zinaa pamoja na unywaji wa pombe na vileo vinginevyo, wasichana wake Loti wakamnywesha pombe baba yao na kufanya usinifu, wakafanya dhambi ya kulala pamoja na baba yao. Mungu akawadhabika na dhambi ile. Lakini malaika walipoingia Sodoma, walipoingia kwa Loti, naye tabia ile ya mchumba wake, mfundishe mwanao akiwa mdogo, na akishakuwa mtu mzima, anasema mtumishi wa Bwana hawezi akafanya nini akaisahau. Mchumba wake alikuwa mfundisha jinsi ya kutengeneza marafiki, jinsi ya kutengeneza wageni, jinsi ya kukaribisha wageni katika mlango wake. Akawakaribisha vizuri, akawaweka miguu, akawapa sehemu ya hifadhi. Lakini wazee ambao miguu yao na mikono yao ilikuwa tayari kumwaga damu, walipowaona malaika wakiingia katika milango ya Loti, wakawa na tamaa ya zinaa ya kuwa pamoja nao. Wakaenda wakahitaji kuvunja milango, wakasema, tupeni wageni walioingia hapa. Loti akawasia, akawaambia,
Siwezi kuwakubalia kuwapa watumishi wa Bwana waliokuja. Ninawasihi badala ya kufanya mambo haya ya aibu kwa wageni wangu, ninaomba kuwapa wasichana wangu ambao ni bikira, hawajawahi lala na mwanamume, ninyi muwe na pamoja nao. Wakasema hapana, toka mzee, tupeni wageni walioingia hapa, watu ambao tamaa zao ni za kukizi mwili na tamaa zake. Hawakumcha Mwenyezi Mungu katika jambo hili, wakahitaji kufunja milango na kwenda na malaika za wale. Ni katika tukio hili mbingu ikaghadhabika baada ya kumwambia Loti, tokeni, mji huu utaangamizwa. Loti akawa na sita kidogo, akamwambia mama, wamesema wageni ya kwamba karibuni mji huu unaangamizwa, hebu na tutoke. Wakatoka kiasi, kafika mlangoni, mama kwa kukumbuka pochi lake, akakumbuka vitu vyake vya thamani vilivyokuwa ndani ya nyumba. Aliporudi tu hivi, wakamwambia mzee, toka, moto utakuwakia. Aliposita, wakamshika mkono. Mama ya tayari yuko chumbani, anapanga nguo zake, wakumulechianga chimokolinga mwalingela hiru kwa weke sanduku hiru kwa manegosieka chiwaisoko tikajiensele abana wa Nyasaye. Loti akashikwa mkono, malaika wakakimbia kuelekea milimani pamoja naye, wakamwambia toroka, okoa maisha yako. Na baada tu ya kuondoka, mama akitoka nyuma, alipomfuata mzee na kufika mahali malaika wanang'ang'ana kuwatoa ndani ya mji, mama tena akakumbuka, akageusha shingo lake. Ukawa nini? Mama akabaki pale, na mpaka leo mkewe Loti amesimama kama jiwe la chumvi. Ninamshukuru Mungu kwa fadhili na neema zake. Wakati nilitembea Europa, mojawapo ya nchi niliomba nikaenda kuona ni nchi ile ambayo Loti aliondolewa ndani, Sodoma na Gomora, na kutembelea jiwe lile, kumuona mke wake Loti mahali amesimama mpaka leo, na watu wa tabaka zote katika nchi zote wanatembea pale na kulipa ada, wanaangalia mke wake Loti aliposimama na kugeuka shingo lake nyuma. Msije mkafikiri ni porojo na siasa, msije mkafikiri ni kufanya Biblia ikawa tamu. Ni kisa halisi, mwanamke amesimama pale. Ulimwengu huu ni sawa, ulimwengu huu na watu wake. Sisi ni sawa na mke wa Loti, tunatamania visivyotamanika, tuna vitamani vilivyo vitamu, lakini ni vya muda. Hubiri langu halikuwa juu ya Loti wala mke wake. Hubiri langu, wapendwa, halipo juu ya mada iliyojengwa kwa Abrahamu. Itaji langu na mada yangu ya siku nilisema, ondokeni na hifadhi zile ambazo tumeninginia. Haleluya. Fuatana nami katika kisa kinachokuja, na utagundua ya kwamba tunaishi ulimwengu ambao nasi pia tumekuwa kama mke wake Loti. Tumeonywa na Mungu lakini hatujakubaliana. Mnamo mwaka 1907 wanaume wawili walikubaliana kutengeneza chombo cha kusafiria majini. Majina ya watu hao wawili, mmoja aliitwa Prince Ismail, ambaye yeye huyu alikuwa ni mtaalamu na mwanzilishi wa kampuni kubwa ya meli kubwa nchini Europa. Alikuwa na mwenzake ambaye anajulikana vizuri kama jina la Lord Pierre Williams. Yeye alikuwa ni mwenyekiti wa kampuni kubwa ya uundaji na utengenezaji wa meli na mashua kubwa katika nchi ile inaitwa Uingereza. Wanaume hawa wawili
wakakaa chini, wakatengeneza mpango wa kuunda meli kubwa ambayo ingeleta ushindani mkubwa katika bahari ya Atlantic. Hitaji lao kubwa ni kwamba walete ushindani, kwa sababu zilikuwapo mashua ambazo zilikuwa zinabeba mizigo na binadamu, lakini hazikugizi mahitaji ya watu. Kwa hivyo wakasema, sisi tutatengeneza meli kubwa, ili kwa kutengeneza meli hiyo wawe na ushindani. Ushindani ni competition. They purposed to make the White Star Line Company competitive in passenger traffic across the Atlantic Ocean. And they said in their hearts, we are going to build one of its kind with the latest comfort and elegance, that people, when they enter into that vessel, they could enjoy the luxuries. Wangesikia vizuri, wangejihisi vizuri ya kwamba tumesafiri kwa chombo cha kisasa. Meli hiyo wakaipa jina Titanic. Na meli hii ilikuwa ifuatwe baadaye kwa muda mfupi na dada yake, her twin sister, big ship that was called Olympic. Lakini wakaanza na Titanic. Meli hii kubwa inayoitwa Titanic, watu wengi wamehubiri kisa hiki, lakini nami ni mojawapo ya visa ambavyo nimevisoma na kuvipitia katika maisha yangu. Ni hadithi ambayo ilikuja ndani ya mawazo yangu, nikasema leo nitazungumzia chombo kikubwa kilichotengenezwa na wanaume waliosoma vizuri, wanaume waliokuwa na makusudi mazuri ya kuleta ushindani katika usafirishaji wa mizigo na binadamu. Lakini pia chombo hicho kina somo madhubuti kwetu sisi wote tunaoishi katika ulimwengu unaojiwa na mwisho wake. Waimbaji wengi wametunga nyimbo nyingi kupitia kwa kisa hiki cha meli inayoitwa Titanic. Kwa kifupi, jina Titanic maana yake ni kilichotengenezwa kwa ustadi mkubwa. The meaning of Titanic in simple terms means perfectly built. Kimejengwa kwa ustadi, kwa uhakika, kwa njia nzuri na kisichokuwa na madhara. Ndiyo maana ya jina Titanic. Build perfectly, safely, a vessel that can transport people and cargo without any problem. Lakini sikia walichokifanya kibaya, japo hawakujua ni kibaya, kwa sababu walitumia wataalamu hali ya juu na wakatumia the raw materials, walijua zitafanya kazi nzuri. Wakaandika juu ya meli hiyo baada ya kukamilika ya kwamba hakiwezi kuharibika, kwa sababu watu walikuwa na hofu. Mashua nyingi zilikuwa zinazama katika Atlantic na hata Pacific Ocean. Kwa hivyo wakahakikishia watu ya kwamba chombo hiki hakiwezi kuzama. Kimetengenezwa kwa ustadi mkubwa, kwa utaalamu wa hali ya juu. Kwa hivyo anayeingia ndani ajue it is worthy the price. Lakini wakaleta mwandishi mmoja akaandika, hakiwezi kuharibiwa na mtu yeyote, hata mkono wa Mungu. They wrote on it, it cannot be destroyed by anyone, not even the hand of God. Wakaandika juu yake, as means of giving passengers surety of their entry into this vessel, that whenever you come in here,
be sure you will travel safely without any problem. No accident. No one can destroy it. Not even the hand of who? God himself. Ikawa ni chukizo. Ikawa ni kutukana jina la Mungu. Ya kwamba mwanadamu ametengeneza chombo ambacho Mungu hawezi kuharibu. Angalia wasomi wa siku hizi wanavyomkashifu Mwenyezi Mungu, wanavyomchokoza Mungu mahali ametulia. Angalia jinsi na wewe unaweza kumchukiza Mungu. Na baada ya kuandika hivyo, sikiliza vizuri, usikie hadithi iliyoendelea. Mnamo tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 1908, the contract for building this vessel was signed. The contract was signed. Wakaandikishana chini, wakaita mtaalamu. Tarehe 39 za mwezi wa 7 mwaka 1908, contract ikaandikishwa chini ya kuanzisha ujenzi wa meli inayoitwa Titanic. Mnamo mwaka 1909, Mei 11, mwezi ni ule wa 5, siku hiyo ikawa ndio siku ya kwanza ya kuweka gogo la kwanza, the foundation for the building of Titanic. The size of Titanic, friends. The size of Titanic. You may think it is a small thing. Listen. Titanic was built 268 meters long. Alimo wake sabu nkonye. 268 times 3 onyo achieve foot. Akale makamu agora mwe tokere timu kwerorera ile ngagati. For example, 80 by 200. What was the size of Titanic? 268 times 3, because a meter is equal to 3 feet. So that translates to 882 feet long. 882 ndio urefu wa Titanic. Hebu kisia katika makisio. Chakera mwina abu kwa sasa ngombe polisi. Kaenda kuchi ama manari kwa kwa treni ke futi 882. Gomi futi 900 sasa ongea. Ngayoika. Ala. Igo kwambo kwa mangere. Almost. Einemeri. Basacha bagachete. 82 feet. It was 29 meters width. Orugago chiroguraria mita 29 times 3. What is that? 92.5 feet. Again, the Ginaga goes in the Kenyo. And you know what? What is interesting? It was the height of it, 268 meters long, 29 meters wide, and it was 31 feet high. That one. Akamotaka kata that one. That one is ike baraja pamoko buweke but. That one ya kanali uwate buti yoka joka. That ingago ito. Anya teni chigo ikago. Ike tanda kimo sanja korala buti sita ichira awe segente kika kongo. 31 umutande ngojo mwi. Ochigoro. Igo kerueta, ikageita rogoro, ikamata, ikagenda mangere. And listen, the reason for doing that.
Titanic was carrying luggage and the people. Yari kuko kwenye mesigo na abantu. You will get this later. The price of Titanic then, 1909, the price of Titanic was 1.5 million sterling pounds. Because sterling pounds is not a pound of Kenya. Those are England currency. By then, that was about 1 billion Kenyan shillings. Then, not now. On 31st of May 1911, Titanic hull was launched after 2 years of perfect construction of this vessel. It was launched 550 meters away from the dock of the Atlantic Ocean. Yani, chitari kikuchei kumu kinyoga tano. Chitari kema naongeta toneye mwaka 11. Ngaikuwa renge umwaka imagire. Wanyola baibo limbara weka mabanga. Onye naye undita yonsake kwa kiemelie. Tamu ndina romo kwa tubana ababina bande bali nsaba kwa. Onyamura cha miro jero wanyanjira mani. More than 100,000 people came to witness the launching of that big ship. Abantu wetani 1,100 wagacha korabune melie yogo kumia ego chaki wemeremo. Mnamo Februari 3 mwaka 1912, the final work for the finishing, painting the last coats for Titanic was done. And the propellers and all the luxuries were put inside. After the launching, unaona kuacha, we inaugurate this our school. Ono ujagire weekend nijira Mungu wake yente kikere muchake kasi yenu. On April 1912, Titanic was now ready for the work. Mwako ikomina kabere, Titanic ikawa tayari. Ichake mere. Oyo ugendeta kumbwati kusaigota ikumbwati kuna history. Mwaka ki Titanic ya jageta kwa gaji. 1909. Mwaka ki ya ereta. April 1912. Najia hakimu chirangi chionsi. 11 iliye kuchikoa ere baje la onche tinga bono gende kia bei. Waka mautenga bono rete bintu. Ebinte vikuru kungate fittings and comforts include Titanic kirega ya wate mashua mbalimbali za uokoaji. Noje batewe tenga perfectly built. Goikaba inchini bale kwa seminga amoga tebanga na wakere golyo. Na endeweka emergency pots. So they hanged around it 100 pots. Pots. Potnik. Amata ya moka indapokera iga mwana waka nemigango iga. 100 ahangirira on Titanic. Inga chochote igomo ebalime ya igete igoronga. Nonyeno kwa kwanya saa ingo wosari. Na renge sure of this. But the engineers could not accept the launching of this without emergency things around it. So how many of them? 100 pots. The propellers and everything was put. Na inse ya Titanic, igo ya vekire mesumeno. Kewe ita maji inge mesumeno wako. Kene yosi kumbele ne chinchini. Eka ina uchiko sina mageka. Chinchini chietani tie yemo. Ikabeke runechi sensa. Isensa ikonga kikicheba. Kego simedi danger. Ese kogenda ebinde bile no konya ko unya birenga
kintu kibengere bosio igo onye ko yunge kente kibengere bosio ngie goten ego de ye bairo tinga hol tan osiega atan nego de dero amura so mire ne kinya ko mwire skulu tata chikoro si bintu byo kumichage bintu bigenda sibigoji nje no nyana mbeo ko yetanga ga gensinye kidia bantu bako sensi bintu bakabeka the census, all the census necessary, so that Titanic can be what it is named, perfectly built. It cannot be destroyed by anyone, by anything, not even the hand of God. Listen, sikiliza vizuri nisikie. Titanic, when it full, ekero Titanic yenchire, it could carry 3,140 people, excluding 900 cabin crews. Bareka bajinire meriga manenji. Bareka bajinire ndege. Very good. Bantu bare berlaku sabu maji. What do you think? Ngajwaku. Bako be kaka suti kete. Ebisubat bigo jane bagi ya uja ndage men kap bigo musebi. Bajba ko rumte cabin cruise. Bajba bako attendance yese mu ngenjende. Abantu bare ngabare watende abantu bare mabu. Bare nganater. 900. So, Titanic was set out of New York, in the city of New York, the town called Hamptons, with 2,440 passengers. And they had with them 900 cabin crews. 3,140. But the attendant reported the captain that the Titanic is not full. Bring more people in. Unfortunately, it was not fully packed that day. So when it could carry everyone, plus the cabin crews, it was able to carry up to 3,300 people. So minus the 3,140 people, Mbaburi bantu bakke Titanic yemanye koba full. So when full, 2,435 passengers plus 900 cabin crews. When you add that translates to 3,300 people. Abuna kwa bantu bachiete roche na Titanic. Bante 2,240 amo na ba korie mere muchini kianda amo nembe sigo yabo yons. Umanye pigamba tevi aiga menyingwa se toiboire bituma ime. Intaka ko tevi egende kyoge ko boja bantu kuna ke korrekana no bwa boroko ke koimoka na bora betoibwa. Ekiagere mesigo ge kominyoka te emeri metanga nari nete ya ko boja bantu 2,000 nechigari 300 chibasi ya makorokoro chikominyoka bosnyaro mata bantu bakoli na iroratistea nechigari chigoja kwa ne chigoreire esibiti ye highway ochinyaro 300 of them otange na makorokoro Kenya eka cha swami 300 ngabatengira ne jafya yali ingina rangara makorangi egedegiro ya kujoka ke kurunza chiga ni ata cha swani aroga na inje meje ko ngai nunga soi bora ana bane ngaki bai akyo bersama robo agante di young man be sure it will take off. Kasi kerusan lakini iwana bora tibaka tena kuuliza ndege tanga naji netu ya bora tia bantu 820
Neme sigo nyaro kero monda bwate abande 16 jena bwate 62 kilos. That was economic class. Those in the business class, they were going up to 72 kilos each person. Never get a difference. Digo so anyaro yendege, na inunga makonga inunga so ayo chibura. Abantu mianane na kero mundra wale chikiro kwa yake au 60. Ege ndekyo mukungu akamwana kaka sinini kama na kolino kosoro kaba ngaina ngoraki. Sieko murango. Njego ngoko ngaina. Inkaira kisara. Ana unandara cheba wiya. Ganyora monda wa bana. Owa begerta ka TV ngona korali mayarende. Kuna goita. Kuna goso kwa Kenya yako tenga goikire igabu igatu asoire. Ngakiense yeri gorako. Ethiopia. Ane yira sama ngiro. Somalia. Ya soire Sudan, yo no Maria kwa yanda Ethiopia, ya yanda ya tira Sudan, ya yanda Egypt. Uru Egypt muama nyako soa into this the Mediterranean Sea. And can I tell you, 18 hours on the sea. Amache goro nanda be kwa tengando ocheka timore. Konyera ni bosina magega watantana. Kuna unoko soya nseke na umako rabuna moko so chi nseke. Mako United Kingdom. Era ya bakuna mitumba iwa ikire stage ya bu ogembo. Asenja asia batanga ni bai. Inside Titanic. Mbara iwa ajete Titanic yeme. Number 1. Highly ranking officials. Wealthy industrialists. Awantaba nenebe serikali. The Chief Justice is one of the big men. CS Defense is one of the big men. Don't talk of Uhuru. Uhuru is a politician. High-ranking officials. The Attorney General could be among those people who are called highly-ranking officials. Wealthy industrialists. Abantu wade chikamba ni chinene. Abantu wana pa Yusuf and the sons. Abantu wade chiga alichogo kumia para. Undao chikogore kiyosi kikia mpesa agao tikao tukwani kenyo. Dignitaries. Abantu wama sikani. Na obare ime Kofi Annan, the late, could be among the dignitaries. Celebrities. Abantu mungo sikwa. The late. Omogaga mungo kumio kakete South Africa. Oregoro kumaki. Nelson Mandela would be one of those honored and be called celebrities. Inside the Titanic was also the managing director, J. Bruce Ismay. Oyo chagete me manganaya. He went to try. Akagenda kwa tema. He went in with the builder of this work. And I didn't tell you, I'm sorry. The man that was given the work to build this was called Thomas Andrews. This was a man that was coming from the country of Holland. For those who knows geography, he comes from Holland. He was inside the builder. Don't fear. Perfectly built. The wealthiest passengers went in to try this vessel. There was one wealthy man that is called Sir Jacobus. This man was newly married to a woman that was the wealthiest woman then in the whole world, Magdalene.
He had divorced his wife and picked Magdalene, the richest lady in the whole world. How they knew it? Don't ask me. And the lady was just 18 years old. Miaka ngari wa mwanoi. 18 watu ni wao science. Yeye usikia au kia bukado roje ngero mkungo. And the lady was 29 years younger than the husband. Was aje ya mwenda miaka 29. Other millionaires were inside. Tourists went in. Journalists, like this one is a journalist. They went in to take media, to write magazines, to report to us, business people, government officials, and finally politicians like Uhuru Muigai Kenyatta and William Samoei Ruto and the rest. They were inside. And all of them, with the exception of a few, went for the purpose of testing the vessel. And can I tell you, the first journey from Southampton's UK took 6 months for the first stop up. How long? 6 months. The first stop up, it was after 6 months. Igo mokore mamwa suneka, ya mamwa samura bandonga ibari. Toje bari. Iga machies. Wako mboye bikipiruwa kera bando kwa eringa na ala batigen sab. Urumangera Mungu abo jogem. Now the journey began on the 14th of April 1912. Tarehe 14 ya mwezi wa 4 mwaka 12, safari ya kwanza ikafanyika. Siku nne baadaye, baada ya mashua hii kukimbia usiku na mchana kwa siku 4, disaster struck. Obokongu Morasoa, the perfectly peeled vessel, never sensed the iceberg. The sensors failed. It collided with the huge iceberg. Titanic kalituomera saa 5:30 chabo tuko matukane kwa yamiyokero chiro chekati egentiki kumiyoka kilomita igoro chekati hapo igege mbali hata serikali singetambua mapema. Na usiku ule mamia na maelfu ya watu wakaangamia, watu wakafa. Kalikuwapo kasichana kamoja ambako kalilipiwa pesa na mtu mmoja alikuwa little evangelist. Yeye alikuwa mtu wa kwanza kugundua kwamba meli inaweza kuzama. Akiwa chini katika oba ya chini, maji yakaanza kuingia, na yalipoingia yule mwanamuka akakimbia na kitabu akawaambia wanaume walikuwa katika starehe zao. Imalichi hoteli nocha chindene, chigesta house nocha chindene chikalmangera Mungu, noage tincho mopira kiarenge, echiro no yarenga abantu bakore binto, abantu ko bareze starehe, abarase gero chingi bare, akakunguka kagacha, excuse me, Titanic is sinking. Agakwe pia maiso. Useless, stupid. What are you saying? Titanic cannot be destroyed by anyone. Leave us alone. It took 4 days. Imagine from the first floor to the last floor. Wasacho ya morenge ime. Nero rostio hotela kwa 221. Agachaka hotela no muswati oria. Dale ninda que tenga telinga no lleva cuete. Haga subati que cara de magana ya kwa kama gatore que haleluya. Agachaka hotela. Ane na ye nyasa. Ane obwa. Omo nene one. Anye amatuko
bonsi nini yete koba ange naye nyasa ange no nyanage nire mosunte ime naye obotamero we miaka yonzi okoro ete boba ange naye nyasa ange Bionsia ye kwangere namavera o vada ika bonsi vandangeye korwa enseye ange naye minta che temba tevi minto katika tiyogo teroko ekero bagenda gotera mancha genda goswa Titanic ime abantu bakebanga nonyere amato yogo tori wanarengo abasaja n'abakungu abade pisto baganza kurasana nane ndakatemba tevie Titanic diende de bantu bange abantu bari bayitane de rojene chibunduki angabarenga bons ngibako wanera bari ala isingo mondo charo kirochira so kwato oyo digere tautinde toro ora saba ya chiro kwato yi iko bakora le kanase video ina tut oyo tamene ko Titanic yo so kwato imero konye tut abantu bakaita no tukobolia abantu bakaita no rojeni yo tukobogima obo chigokia abantu zaidi ya 2000 bakure manyinga kaichora roche no anyana sele kicheze kalchenze njema ya chigotolia abantu Titanic yariki kubweri ko ikarero ya beiro mugano okorokia yenzeye iyewe haleluya ni mugano yotoko iwegeria nyenzeye yabweka ni Titanic asabantu bare bakwego kinomo gimma oyo wate kyabwate igabate yanga nenge ni bwate bintu byane ngiora nkorera yonko genda gotemo bugima sendage bantu bakagenda gotemo bugima ya Titanic bantu bakagenda kwego kia bantu bakatamana bakungu babane mu Titanic imekegera babate kibese baweneta hawakupona. Ulimwengu huu wapendwa ni sawa, dunia hii wapendwa ni sawa na meli inayoitwa Titanic. Ekero twasoma saba Tesalonika yeri tangani isano ebingo bya bitatu nigegoteba ekera bakamibese serikali baratebe safety and peace bona kidago kubia ezemu yakote no tori matengeko tanga ni I have deployed my police mutiamba yako tebanga choka ni you see otuko bari sababu yaja kwa ihunga yaitira abantu 13 Mombasa mwana wewe manani ilima tangasile ngarara chitoro chons dara no torisika baragoya basikali 40 baagani mudao le unabaisi the KDF bakogenda bachiame tinechi nebifaru egefaru kyale gwe otompara yake birega buli bantu bayana bakorera omuntu serikali yasiku ripoti abantu bakubira eri batanga peace and safety feel good eat well sleep nice we are here we have taken control bana kitali baitole rabu bale kujejo baso kabale bitotinga
Beke masi kwake mioro. Angana setelinga. Setelimuya. Yo sanga na tu asome to ko isu ba ganda ko. Ko ngala te jogo na bon. Ang konto ni tangani. Ella me como 18. Nakibibiya ko te baba na Nyasaye. Minto abantu imea Titanic tore. Bantu bakwe gokia. Munda ko tega na somi ya bana ya kongosa. Aye. Umano ne ganyo ate green card. Inje to yo mondonsa. Mimi si mwenzenu tena. Darling. Yo kuna wakala mazoezi na rugby. Jogging. Wano jire ya Amerika. Wai hunge kawa tuna corona. Timo gire. Aki Ontweka kaya na abuya ni na inje ko mwana ono jire ko jirani. Muno kwetu kama ko kingo kala marugiaga. Ona ingo twara kete. Ingo twara ko padera mai. Otro kabarogi koigo ingana digo ikana ne jaba korinto itangani soma. Na kiringana yo musaraba. No bolidia sagu bago sira. Korenda setore intwe. Abatu abeire kiro na kumonya Nyasaye. Ne chinguru cha Nyasaye chogotonya tewa amina. The preachings of the gospel of the cross is foolishness for them who are perishing. But for all of us, those who have known and trusted in Christ Jesus, Biblia inasema, it is the power of God that saves. Praise God. Ndio maana watu wasiomcha Mungu wanategemea taaluma zao, wanategemea wasomi wao, wanategemea watoto wao, wanategemea uchumi wao, wanategemea nyumba zao, wanategemea magari yao, wanategemea vifaru vyao. Mungu anasema neno la msalaba ni upumbavu, ni ujinga wa wapoteao, bali kwetu sisi tuliomjua Mungu ni nguvu ya wokoaji ya Mungu na Kristo ndani yetu. Amina. Soma kwa chinse. Na kineri kile ni taarifu akili ya wenye akili na kujua wa wale wanaofahamu. Ni kwange Nyasaye gagotiananga ninye ngomo ngaini kwa mwenye abantu. Abana baino na baito basomete basiyoto tabingi hojelezi. Baka kwini ekale Bongereza ngatabunge kwini ya Bongereza egatama 50 kilometers kuchie countryside urwe town asenge ya corona. Abakambi baitwa ya bantu bagala nyumba corona ngo ipere abantu bakanga abantu bagasiara kisimbe town. Chiko minye kya bantu ngabaswara nyumba bangire botange. Abangina bakagenda na mitumba taracha ongwaga chikokana kala yangora bagura ongwa wacha tanyo manano turage die mwe sabule ngeko kura ongwaga ngeke yambe ke maski zo ayo mbaga taimoka hivyo murango agatama gakia oru agatama ga state house ni kwangu ninga ngo ngaini kwa manyabantu no manyibwa mwanyabantu ni nkoraki ni mukame ni mwange. It is God saying so no chinse na yaro mondo mungaini na yaro mora kwa machiko wa mariko na yare omondo poro kerenya amangana yense. Where are the astronomers? Where are the astrologists? Where ngaibare abasomi abasubatu muno de virusi na yagenda tata tebi nenya sai takoleti omongaini wenseje kuno bokora Titanic ko boboriri. Because God in his wisdom he planned that the world cannot be saved through the wisdom that we gain from schools. God did not plan so. Agancha. He accepted
who accepted him, who believed in him. Wetera seringana lyoboriri na Yesu olimbola ndibona. Haleluya. Bana baona banyore sabu mbako koya igoro. Abaisi baona abamenyeta bongera sababu bakisimi. Togo sababu chango kwa batebi. Mungu chamwaja saa 10 ya butuko saa 9 ya butuko mwasoki. Anko mangana itako tokonya. Yo tuko sile lansana bana. Yo tuko sile lansana chini beji. If there is anything that can save man, it's only in accepting and believing in one man. Who? Christ Jesus. Praise God. That's the only way the world can be saved. Watu walitania ya kwamba meli ingewaponya, wakaangamia. Je, aya na nje ngendo kiuga hata kwegene Titanic yaoningi na bana wasomiri etu kayana na ile egero kwa hiyo kana kanisa enyuma kwa agachire n'urwaki abana baro yomo mukungu ndagero nyibi Titanic that is Titanic. You have built a wood house, you are in Titanic. Moto utaichia. Umeamini watoto wako ni Titanic, umeweka mawazo yako ndani yako. Wakati uharibifu utaingia, utalia kilio cha umma mdomo juu na hautaokoka. Wokovu wetu uko ndani ya mmoja, jina lake Yesu Kristo. Amina. Wangapi wanasema pamoja nami? Torwase enseye singinjo yebiwe byaye mugusali ukwaye ngosali were na corona esali wone ukimwi esali we neme chalo yajingeire enseye bwango gango gwete ko mwena rende na ende rinde wenda bamwegenire Yesu Nyasaye akoje iranga nimba tori tata Nyasaye buyamana asenginjo yo gutwegeri imejeringana lyaho twarolenga Titanic nemeri yarose tiwe emiya egere erenda abantu bayikaze bari bochibuya abantu abange azokwegena katika akili za binadamu na ujenzi ule hawakujua usiku ule when there was a fatal collision with the iceberg and the Titanic that was deemed to be perfectly built ikaanza kuzama na watu wengi wakaangamia. Leo hii tuko ndani ya ulimwengu ambao ni sawa na Titanic. Tunaaminia na kuweka akili zetu na imani zetu ndani ya vile vitu vizuri ambavyo tumeununua, tumetengeneza katika akili zetu, ndani ya watoto wetu, katika majumba yetu, ndani ya magari yetu. Ajali zinapokuja zinatuchia kama utungu wa mwanamke unaomchia ghafla bila kujua, na tunaangamia ndani yake. Tusaidie, tutoe mawazo yetu kwa vitu vya duniani, tusiutumainie ulimwengu na vitu vyake, kwa sababu ulimwengu na vitu vyake vinapita, lakini neno lako litasimama milele. Tusaidie kudumu ndani yako, sio tu leo na hata marejeo ya Kristo mara ya pili. Maana ufumbuzi wa ulimwengu ni ujinga kwa Mungu, ni ujinga, ni upumbavu, haviwezi kusaidia mtu. Tusaidie tumtumainie Kristo achapo mara ya pili, tuingie mahali ambapo uharibifu hautatufuata tena. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote waseme amina.